kumalizia mambo mengine na kunanyesha haraka saa 10 so umemaliza. By the rivers of Babylon there we sat down, yes we wept when we remembered Zion. Kando ya mto wa Babeli. By the rivers of Babylon. Is where we wept when we remembered Zion. Kuna lege kama yo. By the rivers of Babylon. There we sat down. Yes, we wept when we remembered Zion. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi. Tukalia tulipoikumbuka Sayuni. By the rivers of Babylon. Kando ya mito ya Babeli. That is where we sat. Hapo ndipo tuliketi. And that's where we wept. Na hapo ndipo tulilia. When we remembered Zion. Tulipoikumbuka Sayuni. So there are two things here. Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa. Very briefly. Amen. There is Babylon. Kuna Babeli. And there is Zion. Na kuna Sayuni. These were in Babylon. Hawa walikuwa kule Babeli. And they were in the rivers of Babylon. Na walikuwa kando ya mito ya Babeli. And that is where they were weeping. Na hapa ndipo walikuwa wanalia. And do you know why they were weeping? Unajua kwa nini walikuwa wanalia? When they remembered Zion. Walipoikumbuka Sayuni. Hallelujah. Amen. Anybody in Babylon is always weeping. Mtu yeyote katika Babeli anakaa akilia. This is where people are far from God. Hapa ndipo mahali watu wako mbali na Mungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. How does Babylon look like? Babeli inakaa namna gani? Amen. Amen. What is the characteristic of Babylon? Ni nini kiko katika Babeli? What happens to you when you go to Babylon? Nini kinatendeka kwako ukienda Babeli? Amen. Amen. Why are they crying when they remember Zion? Kwa nini wanalia wakikumbuka Sayuni? Zion is the headquarter of God. Sayuni ni headquarter yake Mungu. It is a mountain of the Lord. Ni mlima wa Bwana. This is where God stays. Hapa ndipo Mungu hukaa. And when they were in the rivers of Babylon. Na walipokuwa kule kwenye mito ya Babeli. That is where they were weeping. Hapa ndipo walikuwa wakilia. When they remembered Zion. Walipoikumbuka Sayuni. They are no longer in Zion. Wao wako Sayuni. They are in Babylon. Wako Babeli. Amen. Amen. What happens in Babylon? Nini kinatendeka Babeli? Four things about Babylon. Mambo manne kuhusu Babeli. Leo nataka tumalize haraka haraka. One. Ya kwanza. In Babylon. Katika Babeli. Daniel chapter 1 verse 3. Danieli 1:3. Why are they crying because they're in Babylon? Number 1. Ah, nimeenda kwa number 1 tena. Saulieni. And the king spake unto Azavas, the master of the eunuchs, that he should bring certain children of Israel, and of the king's seed, and of the princess. Babylon, that's where we wept. Mfalme, we remember Zion. Daniel 1:3. Mfalme akamwambia Ashpanazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. This is Babylon. Huko ni Babeli. And is Nebuchadnezzar speaking. Na Nebuchadnezzar anaongea. I want to connect it with 137. Nataka kuunganisha na 137. Why are they crying? Kwa nini wanalia? Because when they arrived in Babylon, maana walipofika kule Babeli, they met the master of eunuchs. Walipata yule mtoashi. Hey, hallelujah. Amen. Do you know what you mean by eunuchs? Acha tuachane naye. And he was told by the king, na akaambiwa na mfalme, get me the children of Israel, nipe wana wa Israeli, who are king's seed, ambao ni wa uzao wa kifalme, and who are princess, na wenye ni wa uzao wa kiugwana. Babylon does not want people who are not from the king's seed. Babiloni, Babeli hawataki mtu ambaye anatoka katika kifalme. Babylon does not want people who are mixed up. Babeli haitaki watu ambao wamechanganyika. He want people who are king's seed. Anataka watu ambao ni wa uzao wa kifalme. Hallelujah. Amen. And do you know what Babylon is doing them? Unajua Babeli inafanya nini? Angalia wamepatiwa nani? The master of eunuch.
Wamepewa yule mkuu wa matoashi. So, ugeneano kwe mwodo, master of yuna, kiniki uredo waweko? Ukipeano kwa tika, kwa mkuu wa matoashi, unahitajika ufanyie nini? Umehelewa meseji yangu kidogo? Wamepatiano huko ili wafanywe nini? The first thing, castration. So, when you arrive at Babylon, the first thing, no children, no marriage. That's the spirit of Babylon. Nikikilatu madu wana mani na hane ya mani rika na Zayuni. Kwa nini watu wanalia pale wakikumbuka Zayuni? Kwa sababu walipofika Babylon, kitu za kwanza, unafinywa. Unaambiwa hakuna kuzaa tena. Dogatu wa mamu wanyu, na dogatu wa fafa wa? Usi onigua roho wa Babylon, nikio mara halira 137. Mari rika na Zayuni matika katea? Wakikumbuka kule Zayuni. Mari rika na Zayuni mahika nagia, na makagi asia. Wakikumbuka Zayuni wa wanao wanapata watoto. Lakini walipofika Babylon, when they arrived at Babylon. Walipofika Babeli. The first man to meet. Kitu ya, mtu wa kwanza kukutana naye. Asphenas. Ni yule Ashpenazi. Unafinyo, hakuna kuzaa tena. May God give you understanding. That's why they are crying in 137. No birth. Forget about children. Forget about your generation. So one thing. Katika jumba la mfalme, tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Number two, wafundishwe elimu ya Wakalidayo na lugha. Ukifika Babylon, unasahau wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mcharuo. Huko ukifika, unaenda university. Lakini university unaenda, unafundishwa lugha ya wapi? Ya Babylon. Diposa wanalia. Wakikumbuka wapi? Wakikumbuka wapi? Zion. Walikuwa wanaongea lugha yao wakiwa Zion. Lakini walipofika Babylon, wakaambiwa hakuna lugha yenu. You be taught the tongue of Chaldean. Nebukadnezar ana shida. Ukifika huko atakupatia kila kitu. Lakini wakaambiwa hawezi ongea vile unaongeanga. Unafunzwa lugha nyingine. Niposa wanalia wakikumbuka wapi? Zion. Kwa sababu hata lugha imefanya nini? Imechange. Hawezi salimia mtu uhoro waku. Amesahau. Amefundishwa lugha ingine ambaye haerewi. Wamefika kwa kanisa. Sasa wanauliza na bazu. Iyo diko kwa kanisa. Bazeka. Na bazeka. Iyo diko kwa kani. Na pasta tiyo pasta. Na ito nani? Pasi. Pasi. Yeah, pasi. Iyo ni lugha ya wapi? Ya Babylon. Woman of God. Iko wapi katika Bible? Woman of God iko wapi katika Bible? Lugha ya wapi? Babylon. Hallelujah. Amen. Mighty prophet. Mightiest. Mightiest. Major one. Iko wapi katika Bible? Commander. Commander ni mzuri. Kamada. Lugha zote, hebu tuangalie lugha. Watu wamefika Babylon, wamechange mpaka lugha. Sio ya kanisa, wametoka Zayoni, wamefika Babylon. Major one, mighty prophets. Zote, hebu angalia hizo lugha zote. Ziko wapi? Kigosho, kemurutio. Kiko wapi? Katika Bible. Ni wapi kuna kigosho hapa? Bible inasema, roho yangu nai kuimbi jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu nai kuimbi jinsi wewe ulivyo mkuu. Kimosho kemurutio ni ya wapi? Ni lugha ya wapi? Babeli. Ni kuiba tu wanaiba. Hawana Mungu. Hawana Mungu. Wakimaliza hapo, yule maraya anarudi kwa maraya, yule kahaba anarudi kwa kahaba, yule wakukunywa anarudi kwa in fact, kikosho kemurutio, let me tell you the truth. Ni kirabu imetoka kwa kirabu imekuja kwa church. We have just transferred. Kirabu wadoni matikete kwenye wa muno. Na hawaibi vizuri, wamekuja. Hiyo diyo kikosho. So wakati unawatch kikosho kemurutio, ni lugha ya wapi? Ya Babylon. Nebukadnezar amesema nini? Ninataka wana areda adumatari kaudu. Watu wabayo hawana shida yote. So wale wa vijana wako kwa kigosho. Sisemi kigosho ni baya. Lakini nataka uone ni nani anaiba hiyo. Ako kwa Babylon.
ukimuona ako smart. Ni mfalme wa Babylon anasema nataka watu smart. Hawana shida yoyote. Ni lugha ya wapi? Ya Babylon. Ni lugha ya Babeli. Wamevutwa lugha yao ya Zayuni, wameletewa nini? Lugha ya Babiloni. They are speaking Babylon. Maliza haraka pasta, umetuweka sana. Lugha ya Babeli. Lugha ya wapi? Lugha ya Babeli. Lugha ya wapi? Ya Babeli. Hebu niwaambie kitu. Mimi nilikuwa nimekuja mgoa kupumzika. Na ukitaka kujua mimi ni nani, uliza wa boy yule wa kina Jack Ma, na uliza Jack Ma, they were my students. So mimi nimefundisha, nimefundisha university hapa Gresa, nimepata degree yangu. Na kwa sababu mimi sipendagi maneno mingi, nikatafuta kashaba mahali nikuje nipumzike. Let me tell you. Kuhubiri was the last thing. The last thing nilikuwa nataka. Simbabagu alikuwa hapa. The last thing nilikuwa nataka nilikuwa mhubiri. Lakini nime arrive. Nimekuja huko nimepumzika. Usiku Mungu ananisugumzia. Ananiambia, kwa nini uko hapa? Unalia kwa sababu ya hii shida. Hivi ndivyo ninafikirianga. Huyu mtoto alikuwa kwa tubo ya mamake 6 months. Na mamake tulikuwa tumetoka hospitali Nairobi. Akaanza breathing tena. Nikapiga magoti kwa kitanda. Sikuwa najua kuomba sana. Lakini nilikuwa najua kuomba. Nikaambia Mungu, what is this? Nikasikia sauti, unalia kwa sababu ya mtoto wako hajazaliwa. Hivi ndivyo nasikianga wakati watu wanapotea katika jiji hili. Sikujua mtu mgoga. True, mimi hakuna mtu najua. So nikaamua kuanza church. Nikaita brothers wengine. Hata ile poster ya kwanza iko hapa. Unaweza iona. Tulikuwa tumeandika music extravaganza 3 days. Mimi sikuwa nataka church. Nilikuwa nimenunua hii speaker na vitu zingine. Babagu alikuwa anasubuka, so nilikuwa nataka kumpatiaga hizo speaker. Badala ya kusubuka anahubiri na kakitu wa askiki, nikamununulia vyombo niwe nampatia. But me not a pastor. Lakini hiyo sauti wakati nilisikia, nikauliza madhe, kai Mungu amenisugumzia. Let me tell you, kutoka hapo breathing ikaisha. Hizo kijana kwa miaka 12 sikurudi hospitali tena. After 3 years anakuja anaamka. Anatapika. Nikamuliza ni nini? Ananiambia mimi sijui, labda ni malaria ama ni nini? Akienda kupimwa ako na 3 months. Huyo msichana mnaona hapa akiiba. Unexpected. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yaani Mungu saa zingine anashikaga watu ambao hataki, wale hawamtaki. Wale ambao wana haja na yeye. 2015 ninahubiri tu, niko kwa ofisi nahubiri tu, nimechange job, ninahubiri tu, watu naletewa watu na naambiwa huyu kichwa imeruka. Nashindwa sasa itakuwa namna gani? Lakini na agrega sasa TV vile anafanya. Toka! So, toka hadi. Toka, naona inatoka. Nikajua, this thing is nice. Sikuwa najua niko na deliverance ministry. Lakini wakati mmoja nikaenda kwa maombi. Nikaenda kwa maombi. Yesu akanitokezea. 3 dreams, zilikuja dream 3. Moja ikakuja namna hii akaniambia fanya namna hii, ingine nikakuja namna hii, ingine ikakuja namna hii, ingine hapo healing ministry ikaanza. Mimi sikuwa naombea watu. Kwanza ikuwa kuna kitu sipendi ni kuombea mtu ambaye ni mgonjwa. Kwa sababu mimi mwenyewe sijiponi na naendaga hospitali. Lakini nikaambia pray for the sick. Nikaanza kuombea watu. So let me tell you. Anointing ile mnaona hapa ni accident. Is an accident ilifanyika. Mimi sikuwa najua niko na anointing. Sikuwa ninajua mtu akuwa namna hii anaombea namna hii. Alikuwa nilikuwa tayari niko Babylon hata mimi. Na nilikuwa nimeanza kuchange lugha. Ni kule tuliedewa Babylon. Tukaonekana sisi tulikuwa wa Zayoni, tukavutwa kutoka Babylon. Hatungekuwa tunakutana na nyinyi. Wacha nikuambie, kampani zile unajua zinausha masaba. Mimi nilikuwa hapo. Tunakaa chini, tununue hii shaba na wabia, mimi kwa kawaida sipendagi kuenyokera maudu. Bia, wacha niwapatie 100k, ndani mununue mrudishie. Wanaenda wananunua. Na wabia, pesa zangu haraka. Wanauza, wananunua magari makubwa, nasema, woi, nenda tikiruwa dhudha. Lakini mwishowe,
wote naona wameanguka. Kumbe kuna kitu Mungu alikuwa ananiita. Bwana asifiwe. So this anointing is an accident. Ebu niwaambiage ukweli, is an accident. Mimi sikuwa hata sikuwa tayari hata siku moja. Kwa kawaida mimi sio mtu wa kuamka asubuhi ati saa 10 eti ninaenda mahali. Ebu nikwambie, ni iye kazi yangu ni ya kwenda saa 3, unatoka saa 4, unaenda saa 7. Mimi sijaamka saa 10 kwenda kazi the whole of my life. Hata sijaamka saa 10 kusoma. Niliamka siku moja nikaweka miguu kwa maji. Nikasikia nimetoka na homa, nikasema hii kidhomo ikae. Na nikikaa chini napita. Lakini kuna Zayoni. Tuchunge lugha ya wapi? Ya Babylon. Endelea hapo chini. Tunamaliza hii. Ni nyinyi mnaleta hii maneno. Verse number 5. And the king appointed them daily provision, king's meat, and of the wine which he drank. So now raising them 3 years, at the end of the 3 years, they might stand before the king. Uyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. In a university, they are running. But number 3, the meat of Nebuchadnezzar. Babylon kuna nyama ya huko. Hawakuwa anakula nyama zozote. There is the king meat in doctrine. Mafudisho. Number 4, there is the king wine. Na kuonyesha mambo ya Babylon. Nimeanza pale juu nikasema mtu anakuwa eunuch. Number 2 nikasema kuna masomo ya huko. Number 3 nikasema there is a meat. Meat ni doctrine, kwe metuko yako. Hawezi kula kila chochote unataka ukiwa Babylon. Wakaambiwa mtakuwa mnakula chakula cha mfalme. Number 4, wakaambiwa mtakula mnakunywa divai ya mfalme. So there is a spirit of Babylon. Kuna roho ya Babylon. Ndio wakimaliza wakuja wasimame mbele ya mfalme. Na kuonyesha kwa nini walikuwa analia. Ni zile nyama walikuwa nakula kule. Na zile divai walikuwa nakunywa kule. Number 6. Now among these were of the children of Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. Verse 7. And to whom the prince of the eunuch gave names, for he gave Daniel the name Belshazzar, Hananiah of Shadrach, and to Mishael of Meshach, and Azariah of Abednego. Basi katika hao waliokuwapo, baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hananiah, Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Anania akamuita Shadrach, na Mishaeli akamuita Meshach, na Azaria akamuita Abednego. Wamebadilishwa nini? Majina. Wamebadilishwa majina? Majina. Babylon, kitu ya 5 ya Babylon. Kwa nini wanalia? Watu wanabadilisha majina. Daniel ameitwa Belshazzar. Hiyo ni jina. Ile ulikuja nayo na kubadilisha. Walikuwa watu wa Juda, walikuwa wa Zion. Lakini walipofika huko wakaambiwa majina yenu lazima ibadilishwe. Kwa nini walikuwa analia pale kwa mto? Kwa sababu majina yao ilikuwa imefanya nini? Imebadilishwa. Hallelujah. Amen. Alikuwa mtu mzuri, amempenda Mungu. Lakini alipofika Babylon, jina wakapatiwa majina ya miungu yao. Kila mtu alikuwa na jina ya deity. Maana majina sio majina ya kawaida, ni majina ya miungu za Babylon. Akaambiwa ulikuja huku ukiwa Daniel, sasa wewe ni Belshazzar. So tumekubadilisha. Tunajua wewe ni begu ya mfalme kutoka pande ile nyingine. Lakini huku umefika, lazima tukutoe ile uzayo wote. Tukutoe, tukuweke kitu kingine. Sasa begu ya Mungu inabatiwa majina mengine. Begu ya Mungu inakunywa divai ya mfalme. Begu ya Mungu inakula nyama ya mfalme. Begu ya Mungu imesomeshwa masomo ya Babylon. Begu ya Mungu imefinywa haiwezi za. Hii ndio shida ile tuko nayo katika Babylon, katika hii dunia.
ndio walikuwa wanalia. Wakiwa kule kwa mto walikuwa wanalia kwa sababu hawawezi za. Walikuwa wanalia wamesomeshwa mambo mengine. Walikuwa wanalia kwa sababu majina yao yamebadilishwa. Walikuwa wanalia wanakula chakula ambacho hawajui na wanakunywa divai ambayo hawajui. Ndio walikuwa wanalia wakikumbuka Zayuni. That's why they were crying when they remember Zion. Kule walitoka hawakuwa wanakula kama hivi. Kule walitoka hawakuwa wanasoma namna hii. Bwana asifiwe. Lakini Danieli akachagua. Bas hiyo nyingine na ndio tunamalizia verse 8. Danieli akasema mimi ni wa Zayuni. Leo kuna mtu anasema tunapo celebrate miaka 10 na but that Daniel purpose in his heart, he will not defile himself with a portion of the king's meat, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the prince of eunuch that he might not defile himself. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Danieli akasema mimi ni wa Zayuni. Hebu twende tumalizie na Isaiah 33 verse 5. Zayuni inakaa namna gani? Najaribu kukuelezea kwa nini tuko hapa miaka 12. Ni kwa sababu tulikuja kuleta madhabahu ya Zayuni hapa. Na tulikuwa tunajua huku ni Babylon. Tukaleta Mungu wetu tukamsimamisha hapa. Tukaleta madhabahu yake. Amekuwa mwaminifu. Amekuwa akitutembelea. The Lord is exalted, for he dwells on high. He has viewed Zion with judgment and righteousness. Bwana, give me a good string. Bwana ametukuka kwa maana anakaa juu. Uh-huh. Amejaza Sayuni hukumu na haki. Kwa nini walikuwa analia? Kwa sababu hakuwa anaona Mungu huyu ametukuka ambaye amekaa juu. Walikuwa analilia. Angalia mambo matano wamefanywa Babylon. Lakini Mungu anasema, Mungu ameinuliwa na ametukuka. Amejaza Zayuni judgment and righteousness. Hawezi fanya biashara na Mungu ikuwa wewe sio mtakatifu. Amejaza bingu, amejaza Zayuni na haki. Amejaza Zayuni na mambo ambayo ni mazuri. Verse number 8. The highway lie in wastes, the wayfaring man seizes. He has broken the covenant, he has devised the cities, he has regarded no man. Njia kuu zimeachwa, ni Babylon huko. Msafiri amekoma. Ameyafuja maagano. Ameidharau miji. Amjali mtu. Verse number 8. The other, hii inaelezea vile kuko huko nje. Lakini Zayuni Mungu wako anasimama. Verse number 8. Number 9. Soma tu kwa Kiswahili. Inchi inaomboleza na kulegea kila mahali. Hebu nikuulize swali. Saa zingine sijui inchi inaomboleza na kufanya nini? Imagine. Hii ni lori. Iko na mchanga. Ile ni maji. Mnaona watu padeira hawakuji. Na padeira watu wafanya nini? Hawakuji. Kama si roho ya Babylon na kutawara. Hawa watu wote wako hapa ni wachinga. Na wale wote wako padeira. Alafu ndio Babylon ni baya. Let me tell you. Kuna maroho mawili tunastahili kuchunga. One ya wachawi na urogi. Hiyo ingine inaitwa necromancer. Ya wale watu ambao the grave spirit. Grave spirit ndio tunaita necromancer. Hii ni ile inasemanga kwenu mkifika kiwango hiki miaka hii mnakufa. Mkifika 53 hapo mnaenda. Mkifika 60. So hiyo roho haina mambo mengi.
inagochea tu mpaka wakati mtafika pare, ndio inaita watu. Na hiyo ndio inakwamisha watu wengine. Sasa wewe jiulize. Kusema ukweli hii maji. Ukibebwa inakupeleka kwenu ama inakupeleka wapi? Unajua saa zingine hata afadhali hawa watu wangekuwa na boat. Afadhali wa isidio. Mjaribu kwa sababu hata ikiaguka inaenda. Roli. Mwenye roli hafiki. Dereva hafikiri. Alafu watu wengine wanajiongeza juu. Na wacha uone ni shetani. Kuna mtu wa video. Ujue ni shetani kweli. Kuna mtu wa video. Ni kama unataka kujinyonga, alafu wabie mtu, jichukulie ika video. Na anatoa. Na kuna watu wa kupiga duru. Shetani ni mumbaya. Kuna watu wa kupiga duru. Sio kusaidia. Hiya, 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 hiya. Na mnaona kama ni mchezo. Watu wanaenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu inchi imejaa kilio. Leo ni Sunday. Walikufa Friday ama Thursday. Tuende hapo. Hata maji hakuna. Ujue ni roho ya kifo. Hata maji unaweza kuta hakuna. Imekauka na imerudi vile ilikuwa. Sasa kwa sababu wameweka hema kwao, unajiuliza hii haraka ilikuwa ya nini? Sifadhali ugeda kwa anti ama urare hapo. Lakini kwa sababu inchi imejaa kilio. Bwana asifiwe. End of verse 10, ndio tumalize. Now will I arise, say the Lord. Now will I be lifted. Now will I lift up myself. Basi sasa nitasimama, asema Bwana. Sasa nitajiinua, sasa nitajitukuza. Zion, Mungu anajitukuza. May the Lord arise in your life. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. May the Lord arise in your life. Amen. Mungu anasema sasa nitajiinua. Digwata la mojo kilie. I will lift myself up. That is Zion. Hallelujah. Amen. Babylon tumeona vile kunafanyika, lakini Zion Mungu anasema nitajiinua. Verse number 14, ninarukaruka. The sinners in Zion are afraid. Fearful are surprised the hypocrite. Who among us shall dwell with the devouring fire? Who among us shall dwell with the everlasting burning? Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa. Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Zion ni moto ulao. Zion ni kuna moto uteketezao milele. Sasa tunaulizwa ni nani anaweza kaa naye. Verse 15 anajibu, ndio tuombe. Ni yeye aendaye kwa haki. Kuna mtu ambaye haendi kwa haki anaweza enda Zion. Anenaye maneno ya adili. Anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma. Ni yeye ana he who the sex hand from holding bribe. Endelea. Akunutaye mikono yake asipokee rushwa. Azibaye masikio yake asisikie habari za damu. Afumbaye macho yake asitazame uovu. Aya. Na vile simu yako iko na watu wako uchi. Sasa sikine utakaki kutatama. Ni vile zinaitwa pop-up. Ni vile hiyo video inakuja. Sasa unasema kutazama ni bure. Kini Bible inasema ukitaka kukaa Zayuni, koko ni kwenda kuzama kuma Babiloni. Hamwisho, we dutie kuruta weha unahe na ki. Afubaye macho yake asitanzame uovu. Tulikuwa tunaenda, tulikuwa vijana. Sasa zingine unasikia umekazwa na kuna watu wanapita. Sasa tunaulizana tukiwa shule, sasa tutafanya aje? Sasa nitashida nikienda huko. Sasa kijana mwingine akatuambia, ukitaka kukojoa mahali popote hakuna shida. Kamuliza, what do you mean?
Katupatia siri. Najua siri alitupatia ni gani? Alituambia ati usiogope kuonwa. So tukamuliza, what do you mean? Unajua una ukiona watu wanakuangalia ndio unajua wanakuona, si ndio? So solution ni kufuga macho. Ukifuga macho hakuna mtu anakuwa. Na ni kweli ukifuga macho tu biashara inaendelea. So sisi tulikuwa tunasema wanako ni ndio wako higulia maisha. So unafuga macho. Na ni kweli unajikuta. So can you shut your eyes from the evil? Tunaweza funga macho yetu. Ikiwa tunataka Zayuni, tufunge macho yetu kutoka kwa uovu. May the Lord help you in the mighty name of Jesus Christ. Masikio yako iwache kusikia damu. Masikio yako iache kusikia mtu akiongea vibaya. Let me tell you. Sitaki kutumia mtu yeyote hapa kama mfano. Washirika wangu wote ni wazuri. That's why I don't ask. Mimi nimeziba masikio yangu hata nisikie nini. As long as ako hapo, huyo ni mzuri kuliko huyo mwingine. May the Lord help us in the mighty name of Jesus. Ati huyo dia atakaa wapi? Zayuni. Tumehama Babylon, tuko Zayuni. Si mruhusu tumalize hii maneno kwa sababu ya celebration chapter 16. Hallelujah. He shall dwell on high. May you live on high. In the mighty name of Jesus Christ. Ukae pahali pa juu. Huyo ndiye atakaye kaa juu. Huyo ndiye atakaye kaa juu. Haijalishi kama kuna mafuriko. Atakaa juu. Majabali ni ngome yake. His defense shall be million of locks. Atapewa chakula chake. Haya. Blood shall be given to him. Manji yake hayatakoma. This is your prophecy. Amen. Tunapomaliza miaka 12. Amen. Nilikuwa nakupeleka kwa verse 16. Tukifika Zayuni, tukikubali kukaa pale, tutakaa juu. May this be a portion in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Our defense shall be the rock. Hey, mwamba wetu wako ndipo pa kujificha. Nilikuwa naangalia, napenda kuangalia wanyama. Lakini siku moja nikaona hawa rabbits. Hawa rabbit inaitwa aje na Kiswahili? Sungura ambao wanakaa kule nje. Sungura akaona the eagle. Si mnaijua ile inakuranga wanyama. Imemuona na imeonekana bali iko kwa bara kwa mlika mwizi. Sasa sungura akajua imeisha. Vile huyo ameanza, sijui sungura naonaga. Kuna vile kanasimamaga tu hivi. Kanisimama hivi nikaona kamemuona hapa kule. Sasa ni biu. Ile inasema, kabla hujafika kwa shimo, si anajua shimo yake mahali iko, nitakupata. Na ye sungura na biu yake, anajua lazima nifika kwa shimo. Bwana asifiwe. Amen. Biu inaanza. Ako juu, lakini huyo ako chini. Unajua siri ni nini? Ni kwa sababu sungura ako na shimo katika mwamba. The moment atashuka, hata kama hana bio kubwa, amemuona. But let me tell you, kabla hajashikwa, anaingia kwa shimo. Let me tell you, the ego will never get into the lock. Unaweza kuwa umekibizwa mwaka huu, lakini sasa verse 16 kuna shitu ambayo Mungu analeta kwako siku ya leo. Amen. In Isaiah 33:16, hata kama wameamka na wamekuindukia na wamekukibiza, there is a place for you on the rock. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Ukiingia hapa hakuna kushikwa. Anaweza kuja bio. Shetani anaweza kutafuta sana. But make sure shida yako ni kukura bari na mahali shimo iko. Lena wakuna kutidao kiurura. Unaenda bari. So wakati shida inakuja, you are very far from the rock. Lakini amesemekana, you have defense on the rock.
Niko naona watu wanapiga duru wako juu ya nyumba. Hey, tusaidiwe. Lakini zile nyumba zimechengwa juu. That's why I pray for you. Ukiwa na pesa, di unaonanga watu wanakaa mahali kuna mlima. Wanajaga nyumba kado kado ya mlima wameteremka hivyo. Matajiri. Wanajua ka huko hakuna shida. Huko hakuna maji. Hallelujah. May the Lord help us. Kini kuna mwingine niliona. Gari zingine zote zimewekwa kado. Akakuja na gari yake. Tule tuingine wote wametoka wako juu. Huyu wako na kigari chake. Hata mimi nilikuwa namwangalia naona kama ni kichwa imeruka. Na akatokezea akaenda. Paka nikagogo nikasema hii ndio gari ya ijiri. Katika anga ya kiroho mahali watu wamekwama. Ah, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Amen. Unajua kuna mambo tunatufundisha. The Bible says even nature teaches you. Ndio Bible inasema hata ulimwengu unafanya nini? Unakufundisha. Wake wengine to probox tumekwama. To nada tumekwama. Tuna kikira hata marori imekwama. Lakini huyu amekuja na yake. May that happen to you spiritually. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Bread shall be given to him. Mkate sio shida Zayuni. Wacha kula mkate ya mfalme wa Babylon. Zayuni mkate sio shida. Hallelujah. Babylon kuna mkate, lakini hata Zion kuna mkate. Walikuwa napatiwa nyama, lakini bread shall be given to him. Water shall be sure. Hallelujah. Verse 17. Your eyes will see the king. Rima shakara baba baba baba. Macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake. Yataona enji iliyo enea sana. Naona mfalme Zion utamwona. Babylon unaona Nebukadnezar. Lakini enda usome hapo chini. Wacha niachane na hiyo maneno. Hilo ndio neno letu la miaka 13. Ya kuwa mfalme wetu ako Zion. Ametutayarishia kila kitu. Tuko na mkate wetu Zion. Tuko na maji yetu Zion. Tuko na mwamba wa kujificha. Tumeinuliwa tukiwa Zion. Kila kitu kiko. Hatutaabudu miungu mingine. Babylon tunahama. Tunasema kama Danieli. Oh, I'll not defile myself. Even if my car has not come, I'll not defile myself. Leo nimepitia kwa maji nikikuja church. That is not a reason to defile yourself. In the mighty name of Jesus Christ. Rima shakara baba. Oh, rima shikara darada. Wacha nikuambia kitu moja. Katika anga ya kiroho ambayo iko, kuna watu ambao wamepiga hii maji. By the time hii maji inaisha, gari yako imefika. In the mighty name of Jesus Christ. I could see it in the spirit. Hata mimi napitianga kwa hiyo maji. Na nilikuwa naifungua jana. But when I was working, nilikuwa naona this is a season. Hii maji ambayo imejaa pale inakuja kumark season. Ndio watu wa Mungu wajue. Hey, Mungu anakuja kuwabariki. Somebody is being blessed immediately after this lane. In the mighty name of Jesus Christ. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Hey, nyumba yako imejaa maji. Don't worry. Ni season una mark. Kwa maana after this one, you are going to your own home. In the mighty name of Jesus Christ. Na utajenga vizuri. Na utajenga nyumba mzuri. Na itakuwa sawa. Kwa maana ni wakati wa Zayuni kuinuliwa. Ngai kaleta hado habaralie na diposa anatuita mahali ameinuka, mahali kumeinuliwa anatuita. Hatutainamia Babylon. Mimi ruga yangu haitachejua na mtu. Sitakula nyama ya mfalme wa Babylon. Sitakunywa divai yake. Mimi nitakaa kama Danieli ambaye alisema sitajihusisha. Niko mimi ni begu ya kutoka ya kutoka Zion. Daniel alijua yeye ni begu ya Zion. Na alijua Mungu hawezi mwachiria. Biposa akatupwa kwenye kwenye shiba na akasurvive kwa sababu hapo hakuweza kuachana na Mungu wake. Siku ya leo kanisa limeingiliwa na Babylon sana.
kila kitu kinafanyika kwa kanisa ni Babylon style. Kwa sababu Babylon tulisema wale ambao hawakukua Babylon shina, walipofika Babylon wakasema tutengeneze nyumba, tutengeneze mnara ndio tujitengeneze jina. Babylon kazi yake ni watu majina yao. Majina yao. Majina yao. Karire pasta wetu anaenda nayo siku hizi. Mutukata lino mwelage dina gari nene. Ni vizuri mchungaji aende na gari kubwa. Lakini kazi ya mchungaji ni kuitana na kuna kujo. Sio ile gari amekuja naye. Iko na haja akuje na gari mzuri. Sawa sawa. Lakini ile kazi ya mchungaji ni akiitana kukujwe. Mungu afanya nini? So kama amekuja na baisikeli na aitane kukujwa, atapatia watu gari hata kama yeye alikuwa na baisikeli. Lakini mchungaji wenu akuje na V8 na aitane na kusikujwe, mko na shida. Babu mko Babylon na mtakuliwa na simba wale wa Babylon. Mtatupwa kwa moto na moto itawachoma. Lakini hata akikuja bila kitu, akuje na gambut na aitane kukujwe, after some time vijana watakuwa na maviaitu huku, watakuwa na manyumba ya gorofa, sababu aliwapatia kile kinaleta baraka hata kama yeye hakuwa baraka. That is the work of Zion. Zion kazi yake ni kuvuta watu wakuje wainuliwe. Babylon kazi yake ni nini? Watu wajichenge majina yao na wajione wao wenyewe. Sitaabudu miungu mingine. Niliona mifano yote. Sitapiga magoti, yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Wastahili sifa. Sitaabudu miungu mingine. Mifano yeyote. Sitapiga magoti, yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Hastahili sifa. Takatifu, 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 na kuita.